BS Production. Kongoy Jehova, Kongoy Missi. Kongoy Jehova, Kongoy Missi. Watu wa Belgu, tunawaletea mkutano. Watu wa Belgu, tunawaletea kurusedi. Mkutano ya pamoja, Interdominational. Na mkesha wakubuka mwaka unakaribishwa ridi. Wapu papa kosike. Na mkesha wakubuka mwaka unakaribishwa ridi. Salimia Pastor Marika. Aliyangata Westland. Come and celebrate together. Hey! Habari njema ya injili kwa wakaji wote wa Belburu na maeneo jirani. Mnakaribishwa nyote kwa mkutano wa injili ya pamoja, yani Interdominational Crusade. Usipange kukosa, ni kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 31 saa 10 hadi saa 12:30 jioni kila siku. Kumbuka mkutano unafanyika uwanja wa MRC Ground karibu na AGC Church. Leteni wagonjwa wenye mahitaji mbalimbali watapata kuombewa, kwani watumishi wa Mungu na waimbaji mbalimbali watahudumu. Na baada ya crusade moja, barabara zote zitakuwa zinaelekea Westlands Ngata, ambapo kanisa la Redeemed Gospel Church chini ya Reverend Kosgei wanatualika kwa crossover night kesha, yani kufunga na kufungua mwaka. Usipange kukosa, yote yameandaliwa na kutoka kwa Reverend Rock Prince Kosgei. Welcome all and God bless you.